Mimi nasikia nikiwa na huzuni sana kwa sababu ya wafanyikazi wote, ni watu wana youth, ni watu wa mama wa kiwango ya chini sana, wamechomekewa na vitu, na si kumaanisha ati ni vitu zimechomeka juu hakuna moto karibu, kumaanisha ati ni moto ilichoma hizo vitu. Kunaonekana ni watu wamekuja wakaiba ili wadhibitisha zimechomeka, wakaacha kama wamewakisha moto. Kwa hivyo mimi nina huzuni na ninaita ile serikali kwa karibu Emirates County, ama ni serikali ya popote pale, isaidie mfanyikazi wa chini.